kunywa maji. Ukimaliza kunywa pombe. Hey guys, welcome back to my YouTube channel, and I go by the name Shula, aka the Go Getter, aka the Pace Setter, aka Mr. Watch This Space, Pew Pew Pew, aka Mr. Heidi Sister. Cause there might be her Mister. So, this is going to be a short one, short and sweet video. I'm going to show you how to make a healthy salad. So, kula junkie, ukimaliza kula salad. Yeah, so I think it's a salad, a healthy salad. You wanna feel gassed up even left. We'll make a healthy salad. Ajua, a lot of times we subject our bodies to a lot of junk. Yeah, a lot of junk because it's a dim mwili. But once in a while, nipo kwambia mwili pole. So, kwambia mwili pole, you can make a healthy salad, maybe a smoothie. I'll show you how to make a smoothie later on, but for today, nishaanza kuwa clumsy na mwaga vitu wapachi na mwaga vitu. Mwaga majani, just to be clear, just kuzi tumekorrupt language vibaya sana. Sikia mtu akisema Shula kalimwaga kwa vida yake. Anyway, that aside, guys, ni nini leo? More than naked door daily. I'm going to show you how to make a healthy salad. It's very easy. For your, the ingredients, tutahitaji tu vitu kidogo. So I'll get that, but I have to change the angle of the camera, GR view. You have to see me chopping and all of that, and also the ingredients. So I change angle, then we kick it off. So I want to have kuna makidogo lakini sa. So for the ingredients, you'll need onions. You can use one or two depending on the quantity. Sa vitungu, onions. Then you need tomatoes. Again, you can use two, you can use four, vile unataka, according to your quantity. Zangu, I think, nitatumia, since hizi ni ndogo, nitatumia zote. Chenizitoe. Then you'll need cucumbers. So, again, unaweza tumia moja ama mbili. You do you, jibambe. Then, last but not least, you'll need avocados. So, again, unaweza tumia moja ama mbili. So, we'll get right to it. Tengeneze vitunguu zangu hapa. Nikiwapigia story kidogo. Mkoaje kwanza? Mko fiti? I hope mko fiti. Mimi niko poa. Hii salad nilionyesha kutengeneza na anaitwaje? My sister. She first made this. Nasikuwa nilo anini kwa hapo ndani. Mtu amenifunza kupika vitu mug. There was this time alipika mchele na ilikuwanga na onions. Onions ndani. Yes. Ilikuwa na pineapple ndani. Sijui mchele ni itoaje. But it's fantastic. I'll show you how to make it one day. Napenda kupika by the. Napenda kupika. Last bones make the best chefs. They make the best cooks. Because we are always around our mothers. And as much as atupikangi, as much as tunambiango we are spoiled, we get to see what they do. And again, being around the best sister, but then my sister is a good chef. Kitisha afanya nianze kulia. Fuck. Sheesh. Oh God. So, man, acha niongele content creation nikitengeneza hii kitu. Kama kuna kitu frustrating, ni content creation. I don't know why. It's fun, yes. But inakuanga frustrating. Hapo sani wapi mtu anapo. Lakini si bora tu mwone ni mecho. Nisisikie o, propaganda o. Hata kutakate yo kitungu. So nikuwa sema ni content creation. You see, the thing with content creation, you just have to be, ajua lazima, you have to be on your toes every time. There's no room for relaxing. You can't be comfortable, especially if unataka your consistency. But your thing is, at least our content creators are human. At times you get bored. At times you run out of content. At times you kuna content ya kushoot lakini hauna saika many part. Hauna saika ya kurecord huko kabisa. So at times you wake up unashangaa sasa ni nini. As in, nilikuwa na seki ya kufanya hii kitu lakini sijui imeenda wapi, mbona niko hivi, mbona niko sluggish hivi.
But you know, you take everything as a lesson. That's life. That's how we learn. And I've learned a lot of lessons about content creation. When I was 17 years old. Yeah, 17 years old. The first content I created. That's my YouTube content. See, it's not about writing songs and everything. But again, I also think the first song I ever wrote, as in proper, it was on my 17th birthday. That same day. Yeah, that same day. Zile zingine nilikuwa naandika before, lakini iko ile serious. Lakini saa ile time yenyewe sasa nilisema acha niandike ngoma sasa serious. Kwa 17. So I started creating content when I was 17. Hizi vitu ni kali. Hiyo time ilikuwa nini? Nilikuwa nafanya podcast ilikuwa inaitwa Driven Unplugged. If you ukiscroll down kwa YouTube channel chini kabisa, utaona Driven Unplugged. Driven Unplugged ilikuwa podcast. Ilikuwa nafanya na bishte yangu. Anaitwa Kate. She's still a good friend of mine. Ngoja, tushama lizo kata kitungu. So next, nizieke kwa kakabuli kangu wako. Mwisala nyo. Tuitandaze vizuri. I hope siwa changali. Itu nikuwa nafaa kumiki salad kani mele maza. It was supposed to be a short video. Nisao na shida ya mdomo. Nandiyangwa nikuona uda kuna kata. Niyona po, ya po, so cha tuyeke ya po. Again, hili wapigi story. 5 minutes, oh god. So next, you chop your what? Your tomatoes. So content creation lianza nikiwa 17, tukua tunafanya grapevine. And we were so naive about content creation. Not that, as in we were so, atukua tunajua much about content creation. Like for me, I remember I just said, I used to go over to my brother's place and alikuwa fan wa Joe Rogan sana. Still is a big fan of Joe Rogan. And I was like, I don't do something like this. Kitu fan. As in likuwa nuna tu kwa yo space ya podcast. Ni kitu tu amazing. You can show me, I study journalism. So when I was getting into journalism, my main focus was TV. But then as time went by, ukanda kwa brother, ukanda podcasts and all of that, started developing this interest in radio. And I said, for a start, I'll do a podcast like Joe Rogan. So I went, nika, kumbuki vile concept ya Graven ilikamu, lakini akumuka tu, oh no, I think I actually remember. Tulikuwa na lecturer, alikuwa nitwa Madam Jane. So, time fulani ya kitufunza, sijui type of, kumbuki ilikuwa type of nini, lakini akumuka alisema Graven. Then, since I quote nailwa nini ya katuambia, in simple terms, Graven ni moshene. And I was like, huh? Since kwa hii podcast itakuwa tu udako, let me call it Grapevine. Then unplugged, sijui mali ilitoka. Iyo na usijui, yo stawadangani. So the thing about being an artist is that, ata yunzi tutu kuja kwa kichwa ato ujui vile zilikamu. Ni kama song ideas, na kujangu na shanga, nilikuwa nafikiria nini hapa. So, Grapevine Unplugged, ilikuwa niifanye solo kwanza. But then, nika approach boy anaitwa Brayo. Brayo ni boys wangu. Big shout out to him on Instagram. He's at crazybethefirst. So nilikuwa nataka mtu akunishutie, and Brayo was the only guy around mwenye alikuwa na kamera yake. So I approached him, pitched the idea to him. I was like, yeah, it's a great one. And since nilikuwa natumia studio ya shule, I was like, okay, fine, we should nataka tuanze lini next week. So we start next week. Then he told me, ikitu yezi shika ukiwa peke yako, you need like a support system. You feel me? So support system, the only person I knew could come through at that time was Kit. Udem ni vibe, yani? Kwa tunongea nae juzi na muambia, her voice just deserves to be on radio. It deserves to be on radio. And yamini, anona nikana mpima lakini, her voice does deserve to be on radio. So we started out. Remember the first time we shot, chakonza tuweke hizi ndani. So shaka taka kitungu yako, so nyanya ndani. But I think nimetumia vitu excess, if it adjusts. So the first time we shot, Driven Unplugged.
sikuwa najua na content creation YouTube haiwakingi ati una record kitu leo na una upload leo because of the whole editing process. Remember we are using machines za shule na zikuwa that fast, and the first content we shot ilikuwa 12 minutes I think, kasi 12 minutes kumbuki, lakini ilikuwa kama hivi. So that day I was the most frustrated guy on earth. Remember I had called my mom and I'm like, yo, leo nitakuwa YouTube nini, I'm about to become famous, I'm about to become known. Kumbe kuna the editing process, kuna tunaitwa kurenda, kuna tunaitwa kuexport. Are we aware about that? No, we were not. You are also not aware of the fact that for content creation you need to have a plan. Like for example, nitakuwa na record hii siku ndo na coordinate na next the cucumbers. Msione ni kama nimewapoteza. Tumeka kitungu, nyanya, then the cucumbers. So like I was saying, lazima pia mkuwe na plan. Tutakuwa tunashoot hii siku, jumkumke pia cameraman ako na shughuli zake. Si ati ninyi tu mko hapo. Seti kazi ni nyinyi tu. So bado si tunafanya vitu kienyeji. Tunashoot leo, tunataka kuupload leo. Another thing. Mi sikuijua kuna kitu inaitwa kupremiere video YouTube. So basically if you see what I do with my vlogs, ama podcast later nilikuwa na upload. If I want you guys to watch the video on Wednesday morning, hata naweza upload like the previous week. So the cucumbers, you just place them into chaniike up. If this is me to add small circles, whatever the name is, just katakata your cucumber. It will see fresh, lakini iko tu sawa. So siko na job pia kuna vile unaweza fanya hivyo. So you see, it was always me to shoot leo, to edit leo, alafu tu upload leo. Mkatens liko tunatoka shule late. Hadi maleko walikuwa wanataka kutuona. We are the last ones to leave the studio. The studio needs to be closed. We are there begging for time. Wanawahurumia and all of that. Okay? It was just hectic. Alafu the editing process, at times we were not harmonious because Brayo edit. Mini kama niseme hapana hapa mibi ingekuwa hivi ingekuwa hivi. Kitafuja seme hapana hapa mibi ingekuwa hivi ingekuwa hivi. So nizo vizungumkuti zote. Unapata umeenda kuguza project, umeharibu kitu ilikuwa imefanywa. Yani, it was just hectic the first days. So ndo hiyo. Tukaendelea tu na hiyo stress, mna record. At times mna record, mnapata sijui kamera ile ya kurecord ama nilifanya. Yani, I don't think I was ready. Watu wanafanya production wanajua vile hizi vitu kuwa stress. At times sounds sijui nifanya nini. Mara sijui mtu amedelete video kwa camera before it transfer kwa computer. It was just hectic. Hectic. But we pulled through. We did a couple of shows. Zingine tuliachaka tumeedit atuje release hadi saa hii. But I learned a thing or two from that first experience. It was a good learning experience. Ilikuwa kama internship yangu ya content creation. Sisi sema I have learned ati I know everything about content creation now, no? But at least I know the basics. One, have a plan. Skutapona upload because at times you are full of energy, ukona content. Wezi shoot your content, wote alafu release the same time. You have to at least take out two intervals. Ndo watu wasiboeke. Ama ndo tena usi overload page yako na content haiishi. Hadi upei watu breaks zako wachata ya kitu moja alafu wende kwa ingi. But what I wanted to say is kitu nilikuwa kushare ni zile lessons nimelearn. Kayo vile nimesema have a plan. Si ati ile siku nataka kuupload ndo unakaa hapo. You never know, siku nataka kuupload maybe utakuwa na shughuli zako zingine. So what you do is you premiere your video before. Then una edit mapema ndo hadi ujue zile ma mess. Unaweza make things like that. But content creation generally is not easy. So, tumekata vitunguu ndani, nyanya ndani, cucumber ndani. Last one.
guacamole, avocado. But then these avocados are straight from our farm, from my parents' farm. Nizanza biashara hapa, mtu atakao avocado aniambi, ndam supply in crates. So si moja, unaniambia nataka crate tatu. Alafu mimi ndo nita decide ni crate ngapi, ni avocado ngapi zitaingia hapa. This is the icing on the cake. So, tunika hapa ndani. Yuko nimefika wapi? Hey, those are the main lessons I learned. Tani mechanga nikiuko katikati. I'm terrible at multitasking, but I try. But basically, I also learned that when you have the energy, record. And skip the content for the what? Zinitango the rainy days. Yeah, for the rainy days. Ni ile siku utakaukiwa. Ukuwe na kitu ya kuupload. Kuna pia shida ingine ya content creation inakuanga. Una shoot kidogo, kuna mtu ananoka kwa mlango, I'll be back. So where was I? Nilikuwa naika avocado. Nilikuwa nasema nini? Fuck. Man, nizo miaka mingi za kusahau vitu. Sikumbuki kile nilikuwa nasema. But anyway, like I said, content creation is not easy. And I have a lot of respect for content creators out there. Hii salad ni yangu. So nisisikie nikiambua hiji nilikuwa nimeosha mikono. Na siwezi acha hii yote iende kwa hii seed. So I'll put in the last bit. Pop up. Ama ni kule. Man sister, nikionza video tena stay sema itakuwa short. Video imefika jizi dakika zote. Ah, avocado in. Oh, alikuwa anawaambia nianze biashara. Alafu nauzi avocado na crates. Mimi ni mkulima by the. Mkulima wa mimea. Mimea ya shambani. Last bit. Tasijumbona nilianza kuonge. Ninge record tu ikitu hivu. Niache kuwachanganya hapa. But guys, thank you for the support. Kuna watu nipea feedback kila tayo. And I really appreciate it. The feedback keeps me going. Hii ndo kitu ufanya. Hii ndo kitu at least tumipea saiki ya kuendele. At least ukijua kuna ata mtu mmoja na nangojanga content yako ama ana notice umenyamaza na kuuliza yo what's up ama una post mtu anakuambia hey uliko umenyamaza sa as in that is motivation enough. You don't need you don't need that a big audience ama kitu kai. The audience too kidogo, as in atakani watu watano respond na feeling yes. Watu watano ndafanya ni kama nafanyi watu milioni. And it's fun by the. So that's the last bit. Kilote nimewambia, ilikuwa tu notes fanya hivi daka nimenyamaza. Nasikuwa na story. But anyway, sibora mmesiki. This is the last part. Chanoanyesha vile inaka. That's it. So we have onions, tomatoes, cucumber, avocado. Hii avocado wacha nicheze nayo ni lakini sasa itakaa yake nikifanya hivi lakini sawa tu. Hii salad ni very healthy, ni very sweet. This is a whole meal by the kasa mi indo nakula sapa. Na trust you me, ndashiba. Ikitu shikilia tumbo. I don't know how the first time I ate it nilidhani. First time nilitengenezwa nilidhani ni kama apeteza ama kitu kaa hiyo, but no. This is a whole meal. Unashiba, unashangaa sasa. Don't underestimate this meal and it's a healthy meal. Sasa ndo naongea sense. Acha ina ile ya kwanza. Sasa inajaribu kusema. As much as we subject our body to a lot of junk, blah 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 and everything. Attempts nipo kuambia mwili pole. Eat some healthy salads. Fruit smoothies. Drink some fruit smoothies. Tengeneza milkshakes. Eh. Jispoil. Tengeneza mwili yako. Sa. So that's it.
na manzi kumefika hapa. Asante. So, I really, really appreciate it. Do your last step. Mm-hmm. Let's find a recap. Onions, tomatoes, cucumbers, then the icing on the cake, avocado. Healthy, healthy meal. So, nifuniga. Ningoje masaa saba. Nikule sasa. And that's an easy way to make a healthy salad. Ndo hiyo. Kuza tengeneza hivi nwendo kuzi watu shule. Kama atiwa workplace. Holo nidiza ka logo. Shulak salads. Yuneza uzi angapi? 250. 250. Money moves. Money moves. So I'll see you guys on the next one. Thank you for watching. Keep subscribing. Tell your friends to subscribe. If you just subscribe, kwanza confirm kome subscribe. If you just subscribe, kindly subscribe. Share with your friends and tell them to also subscribe. Like, comment. Let me know what you think. So, anawapenda nyi wote. So, mtu sema nyingine. Neza shinda hapa nimejiangalia. But anyway, I'll see you on the next one. I love you all. Peace. Drops fork.